Kuna time hiyo na nimetoka kwa dunia different sana. Maparo zangu walikufa nikimle sana. Nikabili nimeingia kwa street ndio niweze kusurvive. But nashukuru God niko na hawa mademu wili. Kiki na Nicole. Jina zetu za vile si kitu kwetu, bora tunajaliana. Oh, usiulize mbona tuko hapa. Yule ako na shati ya green, mchalia Nicole. Mimi sidhani naweza trust mwanaume. Pole nilisahau kujitaja, Chantel ndiye jina yangu. Nicole alikuwa mpoteza focus. Hiyo nilikuwa sure. Kwazi ndiyo mtu wa madombele yako ukiona. Na si mtu tu, but ni mtu unapenda. Ninoma sana. Tumefanya staff mob pamoja. Lakini hapo itabidi apambana na hali yake. Hapa hakuna kusamehea mtu, hata kama uko na huruma aje. Kwa zipanya utaacha, ndio itarudi kukulia nguo zako tena. So lazima umalize kila kitu hivyo. Ukiniuliza, sipendi kenye nafanya. Na kama job opportunities zinaweza fikia wasikaa sisi, basi hatutakuwa na time ya kufanya mtu kaa hizi.